baraka ya uzao. Baraka ya uzao. Au baraka ya kuzaa. Baraka ya kuzana. Nitataka kila mmoja ufungue ninapokuwa nakutajia ili twende pamoja vizuri. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Nitafurahi tukisoma wote kwa pamoja. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mstari ule wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Tusome kwa pamoja kama umefika. Aya, tusome kama wasomi na watu wenye akili timamu na wenye Roho Mtakatifu, turudie. Mstari moja moja. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale. Now you see, hawakuumba tu bila sababu. Lengo la kuumba ilikuwa ni nini? Wakatawale. Na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale. Samaki wa baharini, ndege wa angani na kile kitambacho juu ya nchi. So hapa ndipo idea ya Mungu ya kwamba sasa ngoja tumfanye mtu. Tumfanye mtu akafanye nini? Tumfanye mtu tu ili awepo au no? Alikuwa na kazi. Kwamba mtu huyu ameumbwa ili atawale. Mnakumbuka nimewahi kuwafundisha mara kadhaa kwamba mbinguni hadi wanainama wanainuka wanasema Mungu nifanya mwanadamu nao wanamiliki juu ya nchi. Nikamwambia ni vibaya kukaa umiliki kwa sababu mbinguni wanaimba bure. Who remembers? Na nakumbuka vizuri. Good. Niliwahi kufundisha. Kama ukuwepo, pole. Nenda YouTube katafute somo. So let's go on. Hapa uumbaji unaendelea. Mungu ameshaumba vitu kadha wa kadha. Alafu kitu cha mwisho ambacho Mungu anasema sasa tumalize nacho ni mtu. Kwa hiyo mwanadamu ndiye ambaye kitu kiliumbwa cha mwisho. Baada ya vitu vingine vyote, mbingu zimeumbwa, nchi, maji yamegawanywa, samaki wa baharini, ndege wa angani, vyote vimeshafanywa. Alafu cha mwisho Mungu anasema na tumfanye mtu. Sasa I may ask a question. Unafikiri ni nini kilikuwa cha kwanza kuumbwa? Utaniambia ni vile vitu. Cha kwanza kuumbwa ilikuwa ni mtu, kwa sababu plani ya kwanza ambayo Mungu alikuwa nayo kwenye moyo wake ilikuwa ni kumuumba mtu. Lakini aje kufanya nini? Who understands me? Mungu akamuumba mtu kwanza. Idea ile alikaa nayo akaispare. Ndio kilikuwa wazo la kwanza kabisa la Mungu. Trust me. Lakini akaona nikimleta akafanye nini? Akae wapi? Majini, angani, mbinguni, awe kama samaki, akae wapi? Mungu akasema, ngoja kwanza tumtengenezee mazingira. Mungu akaumba nchi, akatenga maji, akatenga mbingu. Baadaye anaanza kuweka vitu, resources. Na nilo vizuri, anatengeneza babustani, miti. Aha, Mungu anatengeneza vitu gani vingine tena tunaona? Wanyama. Tena wa kufugwa na wa porini. Wameandikwa very specific. So Mungu anatengeneza mwanadamu anasema afuge na kufuga. Mungu anapenda watu tufuge. Imagine. So Mungu anatengeneza yale mazingira afu chamsha anasema kwa kuwa tayari mazingira yote nimeyatengeneza vizuri. Kinachofuata ni kitu gani? Na tumfanye mtu ili akatawale. Kwa sababu angekuja kutawala nini kama hakuna cha kutawaliwa? Imagine mwanadamu ndo angeumbwa cha kwanza. Angeishi wapi? Angekula nini? Angelala wapi? Naomba tuongee tu hapo. So this is the reason nawaambiaga mara zote kwamba ni sawa na mtu ambaye anasema mimi nataka kuoa. Unaona unamoa nani? Mimi nimempenda Angel. Okay. Kwa hiyo baada ya kuwa umempenda Angel, mimi nampenda sana. Sawa, alafu Mungu hakutuleta tu duniani paka tushushe tukawa napenda mwanadamu, kuumba mwanadamu mimi Mungu. Alimtengenezea nini? Mazingira. Akatengeneza resources za kuhakikisha kwamba akiwa na kiu maji haya hapa. Akiwa na njaa chakula hiki hapa. Alafu akamleta. Who is understanding me?
ndio tunaanza somo letu taratibu namna hiyo. So Mungu anamuumba mwanadamu, anaumba vitu, anatengeneza vitu vyote. Alafu anamleta mwanadamu anasema sasa wewe kazi yako ni ukatawale. Manake ukawe msimamizi mkuu, ukawe sauti ya mwisho juu ya kila kitu ambacho unakiona hapa. Twende mstari wa 27 sasa pamoja tena. Mstari wa 27 tusome kwa sauti. Mungu akamuumba. Mhm. So akawaumba mwanamume na mwanamke. Mhm. Mungu akawabarikia. Akasemaje? Mhm. Naomba msome kama asome. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni. Yaani usiruke chochote. Turudie tena. Mhm. Okay. Mungu akawabarikia. Koma. And God blessed them. Biblia Kiingereza inasema hivyo. Mungu akafanyaje? Baada ya kuwa amewaumba, akawapa assignment mkatawale. Hiyo ni kazi, si ndio? Baada ya kuwapa kazi nini kilifuata? He blessed them. Aliwabariki. Na kwenye baraka alizowabariki alisema and God said. Kwa mtu asiseme mimi nimebarikiwa kimoyo moyo. When God blessed a man, he said. Alisema. Na kwenye maneno aliyosema sasa ndio tunaanza kuyaona. Kwa hiyo mtu asije akasema mimi nimeshakubariki, ambaye sema nisikie. Umenibarikije? And this is the reason naambiaga watu. Unakuta mtu anaombewa, sawa? Mchungaji, mzazi wake, mtu mwenye mandate juu yake anamuombea. Alafu na yeye anaomba. Njoo Pastor Monique. Nataka sini Sunday school tunasoma. Umependeza. Geukia kwangu hivi. Aya, fanya kama nakuombea. Njoo kwa hapa hivi. Njoo kwa hapa hivi mbele yangu. Nikiomba naona omba. Baba katika jina la Yesu. Ninamleta Monica mbele zako. Mungu ninaomba ukambariki. Wewe Mungu ninaomba ukamzidishie. Mungu ninaomba ukamtazame changamoto alionayo. Pastor Monica nilikuwa na kuombea nini? Sijasikia. So watu mara nyingi hawawezi kudiscern Mungu anasema nini au baraka ya Mungu ni nini kwao kwa sababu they are noisy. Yaani wana kelele. Kwenye katikati ya baraka ya Mungu au katikati ya matamko ya baraka kwao na wao wana kelele zingine, wana sauti zingine. And this is the reason baraka unakuta ipo kabisa Mungu ameshaitamka lakini hakuna impact kwenye maisha ya mtu. Yaani wewe una baraka ambayo Mungu alishakubarikia tangu mwanzo wa kuumba kwa ulimwengu. Lakini kwa sababu ya makelele ya maisha, kwa sababu ya makelele ya mazingira yana nguvu kuliko ile baraka. Yaani yanaifanya inakuwa silenced. Haikuwi na sauti kwenye maisha yako au haiwi na matokeo kwenye maisha yako kwa sababu ya makelele mengine ya pembeni. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa twende taratibu utanielewa vizuri. Mungu akawabariki, akasema. Mungu akawabariki, Mungu akasema. Kwa baraka ni maneno. Ni maneno, sio kila ambacho unajisikia kimoyoni moyoni. Kama ambavyo laana ni maneno mtu anasema, kama mimi ni shangazi yako, tuone kama utaolewa. Na kweli mtu aolewi. Asa, kama mimi fulani fulani. He, tuone kama utafanikiwa. Kweli mtu unakutana anahangaika. Ni maneno tu. So this is the reason baba aliwahi kufundisha nafikiri 2 weeks ago, akawa anafundisha nguvu ya maneno akasema kila neno unalosikia lina roho. Kuna roho nyuma yake ambayo inali backup litokee. So hata baraka ya Bwana ni maneno fulani ambayo yana roho nyuma yake inayofanya yale mambo yatokee. Ndio maana nimesema unapokuwa unaombewa usiwe na kiherehere. Mtu unaombewa unatamkiwa baraka na upo baraka katika jina Yesu. Oh, asante Yesu. Wewe ni mfalme. Hata ukimaliza kuombewa usikii.
Wewe kama ulikuwa unaweza kuombewa, usingeomba mwenyewe tangu mwanzo? Kwa nini unataka kuombewa? Ungeenda chumbani kwako kaombe mwenyewe. The fact unataka kuombewa, mimi niko very serious na kila neno ambalo wanaombewa. Nasikilizaga kwa makini. Yaani leo ukishaanza, Mungu mbariki Lilian. Tendee mema. Mpatie sio kitu gani. Nasikia kimoja baada ya kingine, na ikiwezekana nikinyanyuka pale I go to write it. Naenda naandika ili asipotokea nijue kwa hiyo Mungu ni uongo au unamaanishaje. Tuelewe kwa sababu hizi baraka ambazo tulitamkiwa hazikuishia kwenye maneno, ziliandikwa. Zingekuwa zijaandikwa tungejuaje? Sisi tulikuwepo. Kuna vitu fulani fulani kwenye maisha huwa unaambiwa you take it right. Kumbe ulipaswa uende hata ukavinoti mahali. Biblia inasema mambo ya sirini ni ya Bwana. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watu. Ni ya kwetu. The fact hiyo baraka umeitoa ni ya nani? Ni yangu. So nina haki ya kuendea kama ambavyo ukinunua kiwanja unaandikiwa hati. Nina haki ya kuandika baraka yangu. Ndio maana nasemaga, unakumbuka kuna kawimbo kanasema count your blessings, name them one by one. We need to count them, yes. Yaani ni haki yangu mimi kuhesabu baraka. Mungu amesema baraka kadhaa hapa, nitakusomea. Je, ninaziona kwenye maisha yangu? If the answer is no, I need to ask. Fikiri ni mimi kiwanja ni cha kwangu, kimeandikwa kwa jina langu. Alafu eti hicho kiwanja sikioni. Yaani naenda kukiangalia pale sikioni. Hivi imekaaje? Hapana. Lazima kiwanja changu nikikute kwamba bikoni yake ya kwanza ile pale, ya pili pale ni nusuweka. Kiwanja cha nani kimeandikwa Lilian. Ndio nakuwa na amani kwamba kiwanja changu kiko salama. Na mtu yeyote akitaka kukichukua, nina haki zote kisheria kwenda kumshtaki, kumfunga, kumfanya chochote kwa sababu ni cha kwangu, ni halali yangu. So now si mambo ya Mungu ndio huwa tunachukulia kawaida. Ndio tunayaona ni mepesi, yani we don't take it serious. Unaishia tu kusema mama akaniombea. Basi yani maombi yalikuwa mazuri sana. Ulisikia nawe maombi ya leo? Yani kwa kweli, yani baba anaombaga vizuri. Umemaliza. Yako wapi kwenye maisha yako? Hayapo. Kwa nini? No discernment. Kwa nataka tusome hapa kwa makini, usikilize vizuri. Na as you listen, anza kujiuliza kwenye maisha yangu haya mambo yapo hayapo. Twende. Bwana Mungu akawabarikia. Bwana Mungu akasema. Kwa baraka sio kiroho kiroho, ni maneno. Tutataka tuyasikie. Twende mstari wa 28 tena. Bwana Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, and the Lord God said unto them, namba moja, zaeni, koma. Nyie ni wasomi, naomba tuende taratibu. Cha kwanza alisemaje? Mwache kuunganisha mambo. Akasema zaeni mkaongezeke. Wewe kwenye Biblia yako wamewekaje? Mbona mnaniangalia? Mimi ndo Biblia yenu. Take your Bible. Zaeni alafu. Naomba tuwe tunasoma vizuri. Yaani hebu tusitendee haki ya ada za wazazi walizotulipia. Mungu akasema zaeni mkaongezeke. Zaeni koma. So if that Bible is yours, underline that word zaeni. Imeandikwa nini? Zaeni. Itarudi kuelezea, maana leo nimekwambia nazungumzia kuzaa. Sawa? Nazungumzia kitu gani? Kwa mama, hata sisi wanaume ndio. Zaeni. Haya, kinachofuata pale? Na kwenye mkaongezeke wamesemaje? Koma. So to count mambo ambayo Mungu aliwaambia. Mungu akawaambia, and the Lord said unto them. Aliyowaambia cha kwanza alisema number one, write down, zaeni. Twende ya pili, mkaongezeke. Namba mbili, mkaongezeke. Twende kinachofuata pale, mkaijaze nchi. Alafu naomba usiunganishe, soma vizuri. Mkaongezeke tu. Number three, mkaijaze nchi. Number four, nini kinafuata pale? Na kuitisha. Alafu koma. Aha. Alafu
So namba 4 ni kutiisha, namba 5 katawale. Mnakumbuka hiyo ni baraka, hiyo ni maneno yanaongelewa. Tumekuta mambo mangapi mpaka hapa? Mambo mangapi watu wa Mungu? This is Sunday school. I have a right to ask. Mambo mangapi? Aha, naomba mwe darasani. Jambo la kwanza kuzaa. Ehe, zaeni ndio kuzaa sasa. Kwenye mabano unaweka kuzaa. Namba 2 kuongezeka. Namba 3 kuenea. Namba 4 for evoke to have dominion, kutiisha, kuwa na mamlaka. Namba 5 kutawala. Kwa hiyo haya ni maneno God said unto them. Mambo mangapi? 5. Wewe ndugu yangu ulikuwa unahesabuje? Mungu akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze kama ni jambo moja. Wewe unasoma kwa utulivu katika jina la Yesu. Amen. Mhm. Kwa hiyo ni mambo 5 ambayo tunayaona hapa Mungu aliyasema baada ya kuwabariki. Kwa hiyo tunapozungumzia the blessing of the Lord, we speak about these 5 things. Baraka ya Mungu aliyoizungumza baada ya uumbaji wa mwanadamu imebeba mambo mangapi hayo? 5. Namba 1 zaeni, 2 maongezeko, 3 kaene, namba 4 katawali, namba have dominion, alafu mwe na mandate. Mkatiishe. Mkawe na sauti. Unajua maana kutiisha? Kawe na sauti. Unajua mtu anayetiisha, yani kutiisha kuomba na kutiisha. Yani tumesha sema iki kitu ni lazima niwe nacho. Ndio hivyo nimeamuru. Siwezi kuwa maskini. Utisho. Biblia inasema Mungu alimfanya Musa kuwa na utisho mbele ya Farao. Unajua mtu mwenye utisho, unaweza hata ukamwona hata kama ni mdogo kwako kashtuka, umesha sema shikamu. Kuna namna ana command attention. Ana command respect. Mungu hataki watoto wake wadharauliwe, ndio maana aliwapa kutiisha. So kudharauliwa kusema watu wananionea, wananionea sio sifa. Kuna kitu kwenye baraka ya Mungu haujajua ambacho umekibeba kinaitwa nini? Utiisho. Na mimi yani siwezi kuongea. Ni hata mtu akichukua kitu changu, hapana. Mkatiishe. Mtu akitaka kuchukua kitu chako aanze kwanza kujiuliza, am I serious or what? Sio kwa ubaya kwamba unajiinua au unajidai. It is the blessing of the Lord. Ni baraka ya Bwana. Imetupa kufanya nini? Kutisha. Na Mungu ametupa kutisha tusionewe. Because watu wengi waliookoka wanafikiri kwamba kuokoka yani ni kwa regerege, yani ni kutia huruma, ni kujiliza kujiliza. Ndio maana hapo unajua kuna tunalialia. Unalia unalia nini? Why are you crying? Kuna nini cha kuuliza? Umepewa kutisha. Changamoto zikija unazifanyaje? Nazitisha. Mambo magumu yakija unayatisha. Mpaka na zenyewe zinaona aibu zinarudi zilikotoka. Who is understanding me? Okay, so kwenye baraka ya Bwana sio somo langu. Mimi nimechagua baraka ya uzao. So nilikuwa nakupa hint kwamba unapokuwa unasoma neno la Mungu, soma kwa ufunuo. Kuna mambo mengi mazuri yamekaa mle ndani. So leo nataka tu stick kwenye jambo moja, baraka ya uzao au baraka ya kuzaa. Kwenye mambo ambayo tumeyaona hapa mstari wa 28, baada ya Mungu kumuumba mtu, akampa assignment ya kufanya, kilichotokea pale alimbarikia. Manake kwenye hii kazi ambayo nimekupa kuifanya, ukatawale. Bwana Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, wakatawale samaki wa baharini. Ile ni assignment. Kutawala sisi kwetu ni agizo, ni amri. Mungu hajatuumba kutawaliwa, Mungu ametuumba kutawala. Kwa kama unatawaliwa ni kwa sababu hujajua wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini. Lakini Mungu purpose kubwa aliyotupa ni kutawala. Oh, what can I say? It's like sisi ni watu ambao ni kama CEO, yani wewe ndio unaamua nini kikae wapi, nini kisikae wapi. Hapa nahitaji human resource manager, hapa nahitaji accountant, hapa nahitaji secretary, hapa nahitaji mfanyakazi wa kitu fulani. Wewe ndio unapangilia mambo yakae vipi. Huo uwezo Mungu ameweka ndani yako tangu mwanzo. Mungu akamuumba akamweka fanya nini? Atawale. So baada ya Mungu kumpa ile assignment, ndo akaachilia baraka. Kwa kama hauna kitu cha kufanya, baraka ya Mungu haina pa kukaa.
Nani ananielewa? Kama hauna assignment, kama ujue wewe ni nani, kama ujue nini cha kufanya, baraka ya Mungu nataka ikae wapi? Hakuna. Baada ya Mungu kumpa kazi ndo anambarikia. So lazima uwe na kitu fulani ambacho unakifanya ili baraka ya Mungu ipate mahali pa kufanyia kazi. Mpaka hapa tunaenda vizuri. Baraka ya uzao. So Mungu akawaambia zaeni. Mungu akawaambia, and the Lord blessed them and he said unto them, be fruitful. Sasa kitabu kile cha Mathayo sura 28 na mstari wa 18. Mathayo 28:18-18. Mtu mmoja aliyefika asome kwa sauti chap. Mathayo 28:18. Nataka nikuonyeshe jambo zuri tu hapo la baraka. Mathayo 28:18 inasemaje? Nitasoma. Yes. Unasema. Mhm. Yesu akaja kwao akasema nao. Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aha. Tuendelee mstari unaofuata. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mkiwabatiza. Jina la Baba. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na kuwafundisha kuyashika mambo mangapi? Lakini sisi assignment ambayo huwa tumeishika ni enendeni mkawafanye basi. Ukishaokoka baada ya hapo enendeni. Tena tunasema ni agizo kuu. Jamani, agizo kuu watu wa Mungu ni enendeni mkawafanye mataifa. Kile cha pili cha kuwafundisha kuyashika yote tunafanyaje? Tunakiruka. Sasa nisikilize vizuri. Mstari wa 26, Mungu anapresent wazo la kuumbwa kwa mwanadamu na kazi ya kuifanya. Mstari wa 27, nini kinatokea? Mwanadamu anaumbwa. Mstari wa 28, nini kinatokea? Baraka ya Bwana inatamkwa. Je, enendeni ilitangulia kabla ya hii baraka ya Bwana au nini kilitangulia pale? Nimesema hili ni darasa, nataka tufanye kama mwalimu na wanafunzi. Nini kilitangulia pale? Nini kilitangulia watu wa Mungu? Naomba mzungumze kama wasomi. Nini kilitangulia? Baraka. So ni kipi kinatakiwa kuwa cha kwanza pale? Kitu cha kwanza kabisa Mungu anachokitaka, angel, kabla hujaenda kushuhudia kule, be fruitful. Mungu anatakaje? Hakuna heshima kwenye kwenda kushuhudia wakati hakuna chochote ulichozaa. Katika vitu vyote ambavyo Mungu alivisema, cha kwanza alianza nacho akasema be fruit. Siku nyingine tutajifunza ku have dominion, siku zingine tutajifunza kuenea, tutajifunza mengi. Ila leo tunaanza na nini? Zaeni. Ndio tunayoanza nayo. So Bwana Mungu akawabarikia, akawaambia, the Lord God blessed them and said unto them, be fruitful. Mungu anataka uzae. Mungu anapenda, yani Mungu yuko addicted na uzazi. Anapenda watoto wake wafanye nini? Wazae. Sasa pastor, mimi ni mwanaume na zaaje? Sam, kuzaa kampuni unahitaji mimba ya miezi mingapi? Kuzaa biashara kubwa unahitaji mimba ya miezi mingapi? Kuzaa taasisi zenye maana unahitaji mimba ya miezi mingapi? Jinsi nikawa nafuatilia mtandaoni mtu fulani, nilimpenda yule dada. So I had to kuangalia kwenye page yake, kwenye nikawa na pass through hao. Nikawa namwangalia yule dada, hajaokoka. Lakini yuko na taasisi fulani ambapo kwenye ile taasisi anafanya mambo ya charity haya, manini haya? Charity tunahitaji ukarimu, matendo ya ukarimu, kuona wahitaji, kuhudumia manini hawa yatima, wajane na mambo mengine kama hayo. Yani amejikita kwenye social matters, mambo ya kijamii, kuhudumia jamii zaidi, ila hajaokoka. But what she does, ana organize watu
yuko na followers zaidi ya 50k. So ana organize watu pale, anatangaza jamani, huyu mwenzetu ameunguliwa nyumba. Watu pale pale wanachanga millions of money, mtu anajenga nyumba. So nikaa napita kwenye page yake, naona ambavyo amekuwa anapokea tuzo nyingi nyingi. I had to ask myself, hivi hatuna watu ambao wameokoka? Of course watakuwepo. Mimi nazungumza na nyinyi. Mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima kwa sema naongea na familia yangu. Na mimi naongea, wewe mtu wa Facebook sio wapi, Mungu akubariki. Lakini mimi ninaongea na familia yangu. Sasa msinifungi kwenye gunia, nishindwe kuongea kwa raha. Mimi naongea na nyinyi, si ndio? Wale wangu wakubwa hapa nani? Nyinyi. Hivi nyinyi amwezi? Yaani wewe uwezi ukaanzisha organization yako nzuri? Organization ndo taasisi. Okay, taasisi ambayo ina kitu fulani kwamba hii tuna kwenye hii taasisi tunashughulika na mambo ya kufikia wahitaji, kufikia watu fulani. Taasisi ziko za namna mbalimbali, si ndio? Mimi taasisi yangu inahusika na mambo ya ndoa. Mimi taasisi yangu inahusika na mambo ya kitu fulani ya kilimo na mifugo. You see? Can't we? Lakini kwenda kushuhudia mtaani, kuambia tuende kanisani, hilo ndo la msingi sana. Now let me tell you something. Nikawa najiuliza sasa, kwa yule dada, turudi, ingekuwa hizi followers zote ni za mwana wa Mungu mmoja hapa, alafu nawaandikia nasema kesho ni ibada, usikose kanisani, na ukiwa Dodoma karibu uabudu na sisi World Shakers. Kwa ile impact alionayo, what do you think? Unawazaje? Angekosa hata moja tu, hata moja kusema nimekuwa ninapitia vitu vyako unabarikiwa navyo, leo nimeona nije kanisani kusalimia. Angekosa hata moja. For sure asingekosa. Lakini kwa nini inabidi tutumie energy kwanza kuambia watu njoo kanisani? Na shangaa uji kanisani, aliyekupa uzima nani? Aliyekupa afya nani? Mungu akiamua anakuua. Inabidi tuwatishe sasa, kwa sababu hatuna kitu kingine cha kuwaonyesha, kuwashawishi, ambacho wanaweza kuona kwamba kweli Mungu yupo kwenye maisha ya mtu fulani. Sasa inabidi tutumie maneno ya vitisho na kadhalika, ili walau watu waje. But there is a very simplest way to preach gospel, ambayo ni ya wewe kuzaa. Who is understanding me? Amen. Zenu ziwe kubwa kama amen ya Fred. Kuna namna nyepesi. Imagine uko dukani kwako. Namba ni nashindwa kutembea kwa haraka. Milima na mabonde. Okay. Acha tu. Hebu ngoja nikuulize swali. Imagine una duka lako kubwa la electronics. Unauza ma TV makubwa. Unauza ma speaker. Unauza ma nini mengine? Masabufa haya, unauza manyaya na vitu vingine mbalimbali. Assume, don't yana, leave it. Assume sasa, pale kwenye kuuza TV yako umeweka upande wa huku, alafu umeweka let God arise there prophetic prayer, na upande wa pili akigeuka hivi anakutana let God arise there, Baba katika jina Yesu, biashara yangu itafanikiwa. Wakija kununua, hata ungekuwa we ni mteja umeenda dukani, unaanza kwanza kuuliza bei au unaanza kuangalia? Naomba mnijibu, tumesema ni darasa hili. Unaanza kununua au unaanza kuangalia? Ukimaliza kuangalia, swali linalofuata pale ni nini? Huyu ni nani? Anaomba vizuri au vyovyote, chochote utakachokuwa nacho moyoni utajua wewe. Lakini lazima kuwepo na swali. Who is this person? Hiyo ni asubuhi amekuja akauliza bei, akasema nitarudi. Mchana anarudi, anakuta leo tunajifunza kuhusu baraka ya Bwana. Jambo la pili linalofuata pale ni kuuliza bei ya vitu au ni nini? Ni kushangaa, nani huyo anahubiri? Ni nani? Nimempenda huyu dada, amependeza. Ni nani? Huyu ni mama yetu. Karibu sana. Ukiwa Dodoma karibu kanisani kwetu. Sio, unaona unafundisha vizuri. Wewe ulikuwa unahitaji kwenda mtaani kupigwa jua kufuata watu kuwauliza kitu. Ukakaa pale na vikadi vyako muda wa ibada, muda wanaondoka wateja unawaambia chukua. What do you think?
unakuwa umefikia watu wangapi? Kindly answer me. Unakuwa umefikia watu wangapi? But what the devil does, anatupumbaza sisi akili zetu, anatufanya tuone kwamba it's like kuwa umeokoka, yani usijichoshe na mambo mengine, ni kama vile unajihangaisha na maisha. Imeandikwa msijisumbue kwa jambo lolote. Kwa hiyo hata kufanya biashara msifanyeje? Msijisumbue. Kuwa na kampuni msifanyeje? Msijisumbue. Kufanya mambo makubwa msifanyeje? Ni mwendo wa nini? Msijisumbue. Excuse me. Nicho kilicho maanishwa pale. Eh? So I'm here today to tell you. Mungu anasikia raha. Mungu anasikia heshima. Mungu anajisikia vizuri watoto wake wakizaa. Amen. Na nakumbuka tukua tunafundishwa wakati ile mtu unafungishwa ndoa, unaombea, unaambiwa hivi, nendeni mkazae. Imeandikwa zaeni mkaongezeke. So tukawa na akili kwamba zaeni mkaongezeke inayosemwa pale ni kuzaa watoto. So kuna watu ambao hata leo nasema mimi siwezi kutumia uzazi wa mpango, kwani yani Mungu alisema zaeni, mimi siwezi kupinga neno la Mungu. Kwa hiyo watu wanakazana kuzaa watoto, hadi wengine kuwasomesha wawezi watoto, hata waliko yeye mwenyewe mzazi ajui. Yaani watoto wanahangaika, hata nguo ni za mawazo, viatu ni vya mawazo, chakula cha mawazo, yuko anazaa. Kwa nini? Imeandikwa zaeni. What do you think? Mungu alimuumba mstari 27, mwanaume na mwanamke. Akawaambia zaeni. Kuna eneo specific aliandika akasema mwanamke zaa. Eh? Mnaelewa maana ya zaeni? Ni neno la wingi. Angekuwa mmoja angeambiwa zaa. Wakiwa wengi wanaambiwaje? Zaeni. So manake hata wewe mwanaume kazae. Na wewe mwanamke kazae. Na kuzaa kuliko sema pale ni zaidi ya kuzaa watoto.